Aha. Xplusplus.com. Tunakuja. Kama ni kula tulishibika, kama ni ganja tulivuta tukaridhika, sheria tukavunja mpaka tukaivuka, yote tuliacha kwani tumepevuka. Yanini kujifanya kuja kuwaidhika, kwanini usiende shule ukaelimika? Maisha tuliyatafuta sa tumeyapata, tulipoanza kuiba pesa hatukushika, lakini kwa sasa mfukoni we nikitita. Weka chini mikrofoni bro taumbuka, fanya kila ujikakumbuka kuna mipaka, ni mito mingi na mabonde tulivuka, tukafanikiwa mengi sana kasaluka, leo wajifanya zigi na kukumbuka. Na huu sasa simu wakuwajua mkaji wa kweli na wenye kurusha simu. Na huu sasa kuwa kahama kila kitu kana nao mda wote wanatabaza. Na huu sasa simu wakuwajua mkaji wa kweli na wenye kurusha simu. Na huu sasa kuwa kahama kila kitu kana nao mda wote wanatabaza. Na huu sasa simu, na huu sasa simu, na huu sasa simu, na huu sasa simu. Natumaini popote mlipo mnanisikia, kabla yote kwanza ningependa kuamkia assalamu alaikum, ndio salamu niliyoizoea. Wapumbavu wachache najua mtanitunia, lakini hakuna anayeweza kuzibanzia, endapo wengi wenye akili timamu wamepokea. Mbele nazidi kusogea, nazidi kuendelea kwa mwendo kasi na wakunyemelea. MCs, producers, DJs, radio presenters, sponsors na distributors, ndani ya hii game tuko wangapi? Wangapi wa kweli, wangapi matapeli? Tunapotoka mbali, tunapokwenda mbali, hakuna kujali pote ya mbali, fanya kweli. Na huu sasa dom simu wakuwajua mkaji wa kweli na wenye kurusha simu. Hasa kuwa kahama kile kitu kana nao mda wote wanatabaza. Na huu sasa dom simu wakuwajua mkaji wa kweli na wenye kurusha simu. Hasa kuwa kahama kile kitu kana nao mda wote wanatabaza. Hai. Na huu sasa dom simu wakuwajua mkaji wa kweli na wenye kurusha simu. Na huu sasa kuwa kahama kila kitu kana nao mda wote wanatabaza. Na huu sasa dom simu wakuwajua mkaji wa kweli na wenye kurusha simu. Hasa kuwa kahama kila kitu kana nao mda wote wanatabaza. Nani kati yenu anaibisha anaongea? Wapo baadhi ya watu wanajua nitawachongea. Na furahi ninapoona ipo Tanzania inazidi kuendelea, kwani kuna watu ipo siku na kuku mkononi watabembea. Haya mambo yatakuwa sio mambo kama Yesu atashushwa, maana kuna watu wa jina lake hawataki kuelimishwa. Sikiliza kama watu walishasema ite Xplusters tumekufa kisana, hatukukata tamaa, tukakoma, tukaendelea kujitangaza kimataifa mpaka watu wakasema tunafaa. Hatimaye nyota ikaonekana inang'aa. Lala mala namba. Wadi nyawa ile.